Kwa jina naitwa Zaituni Juma, ni mama mwenye watoto wawili wa kike. Naishi na wanangu maeneo ya Kitonga, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni mama ambaye naifanya biashara ndogo ndogo asubuhi. Napika mandazi na kuuza. Lakini mimi ni mama ambaye naipenda sana michezo, hasa mpira wa miguu. Kawaida yangu mara baada kumaliza kazi zangu za nyumbani, huwa napenda kwenda uwanjani kufanya mazoezi pamoja na vijana wenzangu. Kiukweli nilikuwa napenda mpira wa miguu tangia nipo mtoto. Ila sikuwahi kupata nafasi hiyo ya kufanya mazoezi kwa sababu jamii ambayo ilikuwa inanizunguka ilikuwa inaamini kuwa mpira wa miguu ni kazi ya watoto wa kiume, sio watoto wa kike. Ilikuwa nasemeka kwamba watoto wa kike kazi yao ni kufanya kazi za nyumbani au kusubiri mume kuolewa tu. Ila nilifurahi sana baada ya shirika la Ukode kuja katika jamii yetu na kuanzisha timu ya mpira wa miguu kwa wanawake. Mara baada ya kujiunga katika timu hii kwa sisi watoto wa kike, imetupa nguvu sana ya kujiamini na pia imekuwa chachu katika jamii kuwabadilisha kuwa watoto wa kike nao wanaweza. Kupitia mradi wa mpira wa miguu wanawake, nimepata nafasi kubwa kusomea uamuzi pale DRFA ngazi ya awali. Mafunzo hayo niliyopata mwaka 2021 yalinisaidia kutambua na kusimamia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sasa nafurahi na kujivunia kuwa muamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu hapa kwetu Tanzania. Nimekuwa nikishiriki mashindano ya mpira wa miguu ya aina mbalimbali. Mashindano ya kike, mashindano ya kiume, na katika mashindano hayo siku naweza nikawa kuwa center referee, siku nikawa assistant referee, na siku nyingine inawezekana kuwa hata kamisaa. Kazi hii huwa inanisaidia sana mimi kama mama wa familia. Huwa nikiitwa katika mechi, napata pesa. Pesa hiyo nawasaidia watoto kununua vifaa vya shule. Pia nikirudi nanunua chakula na ana mahitaji mengine madogo madogo ambayo yananihusu mimi kama mama wa familia. Malengo yangu ni kujiendeleza katika tasnia hii ya uamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu ili siku za usoni nipate hata bidii ya FIFA. Niitwe nikachezeshe mashindano makubwa ya kitaifa hata kimataifa pia. Na vile vile napenda kulishukuru sana au kuwapa pongezi shirika la Ukode kwa kuja katika jamii yetu kutupa sisi fursa wasichana. Kwa sasa tunajivunia bwana. Hasa mimi nikipita refa, yani hadi raha.